Anauliza ndugu yetu, ni wakati gani anapaswa Muislamu kuianza saumu yake ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Mwenyezi Mungu Subhanahu katika sura Al-Baqara aya 187 asema: wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadhu من الخيط الأسود من الفجر ثم أتم الصيام إلى الليل إلى آخر الآية نكوليني نكونيني هادي في وپامباوكي وينونيه ووپي والفجر نا ووسي ووسيكو علماء ومتفوا katika elimu ya nyakati na majira, wakapendekeza baadhi ya nyakati ambazo Muislamu anapaswa akome kula daku lake, na ndipo sasa utapata kuona ratiba za Ramadhani na nyakati zake, unasambaza vifaratasi vile mbali mbali. Ila na hili linaruhusika kwa sababu ni katika hali ya kujitahidi kupatia ule wakati ulio salama zaidi ya Muislamu kumaliza daku lake. Ila iwapo utakuwa na elimu ya kuweza kupambanua weupe wa alfajiri na weusi wa usiku kati na kati, basi wabiha wa neema ndio wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu ameukusudia kwa kila Muislamu kuacha au kumaliza kula daku na kuanza kuifunga funga yake ya siku kama hiyo.